Akili, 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 Akili. Boop-de-doo, flip one, flip two. I just love to come with you. Let's go! Mama Kanipa Magari Matatu. Mlete mtoto wako karibu na kujifunza jinsi ya kusoma akiwa na app ya Pangilia Herufi na Akili. Kwa kumsaidia akili kupanga herufi na kutengeneza maneno, mwanao atajifunza haraka uhusiano kati ya herufi na sauti zake na kuanza kujua maneno. Me, moto. Mwanao atajifunza kupanga herufi ili kutengeneza maneno zaidi ya 100, ushirikiano wa macho na mikono katika utendaji wa kazi, kuto kukata tamaa mpaka atapofanikiwa, kucheza na kujifunza bila usimamizi. Sehemu za mchezo zikiwa 20, kutoka rahisi hadi ngumu. Mwanao atakuwa na maneno mapya ya kujifunza na hata chosho na mchezo huu. Unasubiri nini? Msaidie mtoto wako awe msomaji mwenye kujiamini akiwa na app ya Pangilia Herufi na Akili. Ni bure kabisa, inapatikana kupitia Play Store. Jifunze na ucheze na akili.